Video ambayo Mbosso ameiachia hivi karibuni ambayo inaonyesha kufanya vizuri zaidi katika wimbo wake mpya ambao unaitwa Darasa la Saba. Video hii imekuwa na ubunifu mkubwa zaidi kuhusiana na tasnia kwa sasa hivi na sanaa kwa sasa hivi ilivyozidi kushika kasi zaidi, na jinsi ambavyo alivyoonyesha uwezo mkubwa katika creativity nzuri ambayo ameionyesha Mbosso Khan katika wimbo huu wa Darasa la Saba. Sasa kitu ambacho kiliweza kuvutia watu wengi zaidi kuitazama video hii ni pamoja na uhusika yule mtoto ambaye aliigiza kama mtoto Darasa la Saba, kijana aliyeonyesha kufanana zaidi na Mbosso Khan. Kitu ambacho kimeibua maswali mengi zaidi, au imewezekanaje Mbosso kuonekana mtoto mdogo zaidi, au kitu gani ambacho kimetumika au imetumika AI katika kuhakikisha inambadilisha Mbosso mkubwa kwenda kwenye Mbosso mdogo. Lakini sasa hiyo ikawa imezidi kutengeneza maswali mengi kwa watu tofauti na kutaka kufahamu zaidi ni kitu gani ambacho kimetumika kwenye video hii mpaka kuonekana Mbosso amerudi utotoni, na wakati Mbosso ni mkubwa kabisa na jinsi ilivyo ndivyo uhalisia wake. Sasa hiyo ndio taarifa ambayo nikaona ni vyema zaidi nikusogezee na nikupe taarifa kitu gani ambacho walikifanya humo ndani mpaka kuhakikisha Mbosso mdogo anafanana zaidi na Mbosso mkubwa ili kuendana na story ilivyokuwa ikisema. Maana story ilikuwa ikisema kwamba kwanza ile video ya wimbo wa Mbosso Khan ambao unaitwa Darasa la Saba ulianzia wakati ambao inaonekana Mbosso Khan ametoka gerezani kwa msamaha wa rais, kwa jinsi ambavyo ilivyozungumzwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika upande wa story. Lakini jinsi ilivyokawa baada ya kuwa ametoka gerezani, alikutana na mwandishi wa habari. Baada ya kukutana na mwandishi wa habari, aliweza kumuuliza kisa ambacho kimesababisha aweze kuingia jela. Hapo sasa ndo akaanza kuonekana yule mtoto mdogo akiwa anafanana zaidi na Mbosso, na ikamrudisha zamani alivyokuwa Darasa la Saba. Sasa kabla sija kufahamisha zaidi ni nani ambaye au kitu gani ambacho kimetumika kuhakikisha Mbosso mdogo anakuwa anafanana zaidi na Mbosso original, kabla sijafikia katika engo ya kuweza kukuelekeza kitu hicho hapo, basi nikuambie tu kwanza, nikupe ufafanuzi kwanza kuhusiana na video ya Mbosso katika upande wa kuweza kuidadavua vizuri. Bana, ilionyesha Mbosso ameanza kumsimulia mwandishi wa habari, na ilionekana kwamba kisa cha kuingia yeye jela hapo zamani, kisa cha yeye kuweza kuingia gerezani hapo zamani, alikuwa akisoma shule ya msingi. Baada ya kuwa amehitimu Darasa la Saba, wakawa wameweza kufahuru kwa pamoja, aliweza kukutana na binti ambaye alikuwa akisoma naye katika shule hiyo ya msingi, binti mdogo tu, kama jinsi ambavyo unavyoelewa mahusiano sometimes watoto huwa wanaanzia mbali ili kuitengeneza historia ya mbele zaidi, mapenzi ya utotoni yale na mapenzi ya ujanani, lakini pia paka yale mapenzi ya ukubwani, kama hizo hatua zikiwa zimetengenezwa katika ubora huu ambao umejengwa katika misingi ambayo wawili hao wamepata base kutoka kwa God. Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa amependana na kale binti, walianza kuzoeana nini, afu mwisho wa siku sasa matokeo yalivyotoka ya Darasa la Saba kuelekea sekondari, ilionekana yule binti amefahuru, lakini pia hata na mshikaji naye Mbosso alionyesha kuwa amefahuru. Lakini kitu ambacho kilichosababisha Mbosso asiendelee shule ni kutokana na kwamba wazazi wake waliweza kukosa ada ya kuweza kumlipia. Hivyo basi Mbosso akawa ameishia hapo katika Darasa la Saba. Hapo ndipo maisha yake yakaanza kuwa ya mtaani. Lakini yule mpenzi wake ambaye alikuwa akisoma naye katika primary hile aliweza kufahuru, na wazazi wake waliweza kumchukua na kumpeleka jijini Arusha kwa ajili ya masomo. Yeye Mbosso akawa amebakia kijijini, huku akiamini kwamba siku moja atakuja kuonana na mpenzi wake, alafu mapenzi yataweza kuendelea. Sasa miaka diary ikazidi kusonga mbele. Miaka ilivyozidi kusonga sasa mbele,
Mbosso akapata ufahamu na kuona ni vyema sasa, baada ya kuwa ameshakuwa, aelekee kwenda kumtafuta, kwa sababu alipata taarifa kwamba yuko jijini Dar es Salaam mpenzi wake. Basi akawa amevuka maji na kuelekea huko. Alienda mpaka kule ambako mpenzi wake alikuwa anaamini kwamba atakuweko huko, kwa mujibu wa upelelezi na taarifa ambazo alizozipata. Baada ya kuwa amesogea na kuelekea kule ambako amekwenda, kabla hajamfikia mpenzi wake, katika harakati za kumtafuta mpenzi wake, akawa ameingia kwenye chumba kimoja hivi ambapo alisikia sauti ya mwanamke ikimuita, ikiomba msaada. Baada ya kuingia mule ndani, akakuta mwanamke tayari ameweza kufanyaje, ameweza kuuawa. Naona na aliyemuua ni jamaa tu, mshikaji mwingine. Sasa kwa sababu yeye alikuwa anamtafuta mpenzi wake, ilibidi aingie mpaka katika kile chumba kwenda kumwangalia. Sasa alipomwangalia hivi, yule mwanamke akagundua kwamba amekwisha kufa tayari. Unaona bwana, mwisho wa siku akawa amekamatwa na kupeleka gerezani. Lakini mwisho wa story akawa ameweza kumwambia Mbosso, akawa amemwambia mwandishi wa habari kwamba kilichosababisha mpaka hii leo aweze kuingia jela au gerezani ndio hiko. Lakini cha kushangaza zaidi, hata yule ambaye aliyomkuta amefariki, yule mwanamke hakuwa Maria. Yani ndio mwanamke aliyokuwa akimtafuta yeye Mbosso. Unaona bwana, sasa kitu ambacho alichokiona alikuwa sio mpenzi wake Maria. Unaona bwana, sasa kama kuwa mpenzi wake Maria, unadhani alikuwa ni nani? Mbosso aliweza kumwambia mwandishi wa habari kwamba japokuwa aliingia gerezani na ametoka, bado anaendelea kumtafuta Maria mpaka pale ambapo atakapoweza kumpata na kujua pale ambako aliko. Mwandishi wa habari akawa amebaki na butwa akimtafakari na kumwangalia mshikaji, jinsi ambavyo alivyoonesha upendo wa kweli katika sayari hii. Huenda akawa ni wachache zaidi ambao wanaweza kumtafuta mpenzi wake, kutimiza lengo na ahadi ambazo wamekuwa wameziahidi zamani, yani maisha ya kitambo kwelikweli, miongo kadhaa. Basi baada ya kuwa nimekuelezea kijistori hiko ambacho kilicho combine story kati ya Mbosso mkubwa na Mbosso huyu mdogo kuonekana wanafanana zaidi. Sasa ngoja nikwambie ni kwa nini Mbosso pamoja na yule kijana wanafanana katika video hiyo hapo ya darasa la 7. Kwanza ifahamike kabisa, ukoo ama familia ya Mbosso Khan, familia yake asilimia kubwa wamekuwa ni watu ambao wanafanana zaidi. Hata wadogo zake wale wa kike wamekuwa wanafanana sana. Unaona bwana. Kwa hiyo huyu ambaye ameweza kutumika katika video hii hapa anaitwa Hamis Kirungi. Unaona bwana, anaitwa Hamis Kirungi, ni mtoto wa mama yake mdogo. Unaona bwana. Kwa hiyo mtoto wa mama yake mdogo ameweza kutumika humo ndani. Kwa hiyo hii ni familia ambayo imeonesha kushirikiana katika video hii hapo. Unaona bwana. Kwa hiyo kwa yale maswali ambao ulikuwa ukijiuliza, kijana huyu kwa nini amefanana zaidi na Mbosso, basi nikwambie kwamba familia hii ni watu ambao wanafanana sana. Yani kiukweli ukimtazama Mbosso mdogo katika video hii hapa na ukimtazama Mbosso mkubwa katika maisha halisi, ni watu ambao wanafanana kweli kweli katika ubora huu ambao umewaona nao. Basi kama ulikuwa unajiuliza zaidi kuhusiana na hiko, basi nimeshakusanua mtu wangu wa nguvu. Sasa fanya hivi, kama wewe umeshasanuka tayari alafu bado washikaji zako hawajasanuka kutokana na hiki ambacho umeweza kusikia wewe, basi fanya jambo la msingi sana, ushare video hii hapa, share kwao na wengine waweze kuona, ndugu jamaa na rafiki zako pia waweze kusanuka kama jinsi ambavyo ulivyosanuka wewe. Share video hii hapa. Lakini kama bado hujasubscribe, basi nikwambia kwamba chini ya video hii hapa kuna neno limeandikwa subscribe. Libonyeze, alafu utakuwa ni moja kati ya watu ambao mtakuwa mkipokea notification, ukutani on notification kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mpya kila wakati ambao tunakuwa tunapandisha, au vipi? Share video hii hapa ndugu. Lakini pia like, comment, toa maoni yako, kitu gani ambacho umeenjoy zaidi. Hadi wakati mwingine, wakati mwema. Bye bye.